zako, lakini tunaelekea kupokea the morning call. The morning call. Asubuhi namna hii, pokea the morning call. Kizazi kipya cha Gen Z kinavyotikisa siasa duniani kwa maandamano. Katika miezi ya hivi karibuni, msikilizaji, dunia imeendelea kushuhudia maandamano makubwa yanayoongozwa na vijana Gen Z. Katika Asia kusini mashariki mwa Asia, barani Ulaya hadi Afrika Mashariki, nguvu za kizazi cha sasa cha vijana Generation Z zimekuwa zikitikisa tawala na kuibua mijadala kuhusu haki za kijamii, nafasi ya vijana katika siasa na mustakabali wa uchumi. Tofauti na vizazi vilivyotangulia, kizazi cha Generation Z kimekuwa katika mazingira ya dijitali ambapo mitandao ya kijamii ni chombo cha uratibu na sauti ya pamoja. Ndani ya mwaka 2025 pekee, kuanzia Januari hadi Septemba, maandamano yameyopangwa na kizazi hiki yamekuwa yakionekana mara kwa mara, yakisababisha hata kujiuzulu kwa viongozi na kusitishwa kwa sera na kuibua kwa mijadala mipya ya kitaifa. Lakini kinachojitokeza ni swali kubwa: vijana hawa wanapigania nini hasa? Na je, maandamano haya yana nafasi ya kuleta mabadiliko ya kudumu? Kumbuka, hamna kitaushi duniani ila mabadiliko. Hivyo ndivyo the morning call inazamia mazima swala hili. Mwezi Oktoba, Madagascar, Peru na Morocco, maandamano ya Gen Z yalikuwa nguvu kubwa, yakilete matokeo katika maeneo ya Madagascar, Morocco yakiendelea kwa kasi. Sasa hivi tunazungumzia Tanzania. Baada ya uchaguzi mkuu, maandamano yapo kwenye taifa hilo. Katika mwezi wa Septemba pekee, Nepal iligeuka kitovu cha vuguvugu la Gen Z baada ya serikali kuzuia majukwaa kadhaa ya mitandao ya kijamii. Marufuku hayo yalichukuliwa kama jaribio la kunyamazisha sauti ya ukosoaji, na vijana wakati ya miaka 18 hadi 28 walilalamika mitaani kwa wiki nzima. Takribani watu 70 waliuawa katika ghasia zilizofuata, na hatimaye waziri mkuu KP Sharma Oli alilazimika kujiuzulu. Hali kama hiyo ilishuhudia Ufilipino, ambapo tarehe 21 Septemba maelfu ya vijana waliandamana katika mji mkuu wa Manila wakipinga vile walichokiitaja kuwa ufisadi wa kimfumo na matumizi mabaya ya fedha za umma. Waandamanaji wengi wao wakiwa wanafunzi wa vyuo vikuu na wahitimu wachanga walisema huwezi kukaa kimya wakati mustakabali wao unakumbwa na ufisadi na ukosefu wa fursa. Ukiacha Indonesia, pia huko Mongolia, maandamano ya Mei 25 mwaka huu yaliibua upinzani mkubwa dhidi ya matumizi ya kifari ya serikali. Vijana waliokuwa mstari wa mbele walitaka serikali wajibike kwa kushindwa kudhibiti ufisadi. Huko Timor Leste, maandamano yaliongozwa na wanafunzi mnamo Septemba yalilazimisha serikali kusitisha mpango wa kununua magari ya kifahari kwa wabunge, hatua iliyokuwa ishara ya ufisadi, ushindi mdogo kwa vijana wa nchi hiyo. Barani Ulaya, Ufaransa iliendelea kushuhudia maandamano dhidi ya mageuzi ya pensheni na gharama ya maisha, ambapo makundi ya vijana walijiunga na vyama vya wafanyakazi kushinikiza serikali kurejelea sera zake. Afrika Mashariki nayo haijabaki nyuma. Nchini Kenya, maandamano makubwa ya kizazi kipya yalitikisa taifa hilo mwaka 2024 na kuendelea mwaka huo, yakilenga haswa hali ya maisha na uwajibikaji wa viongozi kwa makosa yakiwemo ya mauaji. Na kwa upande wa Tanzania, makundi ya vijana tayari ambayo yamekuwa barabarani kuandamana na baada ya tarehe 29 Oktoba, ambapo siku ya uchaguzi, wakitaka mabadiliko ya kusikika kwa sauti zao katika mustakabali wa taifa hilo. Sababu kuu zinazowaunganisha vijana hawa ni ufisadi, gharama kubwa ya maisha, ukosefu wa ajira na kudorora kwa nafasi za kizazi kipya katika siasa za taifa.
katika nchi ya Nepal. Kwa mfano, maandamano yaliibuka si tu kutokana na marufuku ya mitandao ya kijamii, bali pia kutokana na hasira dhidi ya kile kilichoitwa utawala wa watoto wakubwa, ambapo familia za kisiasa zimekuwa zikidhibiti nafasi za mamlaka kwa vizazi kadhaa na zimekuwa zikinufaisha. Harakati ya Nepo Babies ilitumika kama hashtag kama alama ya upinzani huo, ikisisitiza kwamba vijana wa kawaida wanazuiwa kupata nafasi sawa. Ufilipino ilishuhudia sauti zinazopinga rushwa iliyodumu kwa miongo kadhaa, ambapo waandamanaji walihusisha moja kwa moja matatizo ya mafuriko na majanga ya asili na miradi ya serikali iliyokumbwa na ufisadi. Timor Leste kwa upande mwingine, maandamano yalihusu matumizi mabaya ya bajeti ya umma katika kununua magari badala ya kuwekeza kwenye elimu na huduma muhimu. Huko Ufaransa, maandamano ya vijana yalichochewa na mageuzi ya pensheni na gharama ya maisha, wakihisi kuwa kizazi chao kinabeba mzigo wa sera zisizo na tija, huku wakikosa hakikisho la maisha bora ya baadaye. Barani Afrika, maandamano ya Kenya yalilenga kupinga ongezeko la kodi na hatua ya kiuchumi ambayo vijana walihisi zinawakandamiza zaidi. Baadaye kulikuja sababu ya mauaji kama ya Albert Ojwang huku Tanzania sasa, ambapo ni mtihani mkubwa kutokana na uchaguzi wa Oktoba. Kiwango cha mafanikio ya maandamano haya kinabaki kuwa mjadala wazi. Nepal imetoa mfano dhahiri kwa jinsi shinikizo la barabarani linaweza kuibua mabadiliko ya moja kwa moja, kwa kuwa waziri mkuu alilazimika kuiachia madaraka. Kanali Michael Randrianirina ameapishwa kuwa rais mpya wa Madagascar katika kumrithi Andry Rajoelina, rais wa zamani aliyekimbia nchi hiyo na baadaye kuondolewa madarakani kufuatia maandamano ya kudai uwajibikaji zaidi. Timor Leste pia imeonyesha ushindi wa haraka pale ambapo serikali ilisitisha mpango wake wa manunuzi baada ya shinikizo la wanafunzi. Hata hivyo, katika nchi nyingi maandamano haya bado yamekumbwa na changamoto kubwa, ikiwemo ukandamizaji wa polisi, kukamatwa kwa viongozi wa wanafunzi na ukosefu wa uratibu dhabiti wa kisiasa. Wachambuzi wanasema kwamba nguvu ya Gen Z iko katika mshikamano wa ubunifu wao wa kidijitali, lakini changamoto kubwa ni kugeuza nguvu za barabarani kuwa mabadiliko ya kudumu ya sera. Maandamano yanapoweza kulazimisha kujiuzulu kwa waziri au kufutwa kwa sera, bado yanakosa miundombinu ya kisiasa ya kushinikiza mabadiliko ya kina. Maandamano mengi yanafanikiwa kwa kutumia teknolojia ya mitandao ya kijamii, na hili sio jambo jipya. Mwanzoni wa miaka 2000 utumaji ujumbe mfupi wa maandishi ulichochea mapinduzi ya pili ya nguvu ya watu nchini Ufilipino. Aidha, wakati Arab Springs na Occupy Wall Street katika miaka ya 2010, maandamano yalichochewa sana na mitandao ya Twitter ambayo sasa inaitwa mtandao wa X. Hata hivyo, ukweli ni kwamba sauti ya Gen Z haiwezi tena kupuuzwa, msikilizaji. Kila nchi inayoshuhudia maandamano haya inakumbushwa kuwa kizazi kipya kina matarajio makubwa zaidi ya wajibikaji na usawa. Swali ambalo halina jibu la moja kwa moja ni iwapo sauti hizi itasababisha mageuzi kudumu au zitabaki kuwa alama za upinzani wa kizazi ambacho kinachoshwa na mifumo ya zamani. Na hiyo ndio sehemu ya The Morning Call kupitia idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Ukweli na burudani.